Unabaki baki hapa unaona sasa. Sasa tumekubaliana tulikwesti boda boda mzee. Nani babu mzee lakini usio na lako na hela yangu mzee. Wewe na kama unapanda boda boda panda mimi naenda mzee. Eh. Au sio? Eh ndio hiyo. Wadai wosi. Eh. Wala waje bro. Eh fresh kama kawa. Kama kawa. Da msosi mzee. Ah msosi umeisha mwanangu. Asamu kama zawao mzee unamalizaje msosi unajua tuko wawili mndani. Ah mwanangu mimi nimefika kitambo hapa nimekusubiri wewe hujatokea nimekula hadi njaa imeanza kuuma tena nikala tena. Si unajua sio issue mwanangu kuweka nikaona menu ingekuwa kipolo. Kobo tibode na kwa jeuri sasa hivi na wai nini afu unakuja kula misosi yote nini. Sio jeuri wewe ukiambiwa okoa muda na Bolt boda si inatakiwa uelewe tu. Kaona bingwa sana kuchukua magari nini. Sikuna unga, unaweza kupika hata ugali mwanangu. Kwani lazima ule pilau? Baridi mwanangu umeshinda. Ndio. Piga ugali mwanangu.